Mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana nchi yote. Furahi na adhama zi. Fahari na adhama zinamtangulia, nguvu na uzuri zimo katika patakatifu pake. Kwa jina la Baba, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana awe nanyi. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati. Karibuni kwa Dominika ya tatu ya mwaka C. Na leo ni Jumapili maalum duniani kote. Ni Jumapili ya kipekee hasa kwa sisi wa Katoliki. Kama mnavyofahamu, Baba Mtakatifu kuanzia mwaka wa 1919 aliangiza hii Jumapili iwe ni Jumapili ya neno la Mungu. Na naona ndio maana hata tumewekewa neno la Mungu hapa tuangalie. Na kwa namna ya pekee Baba Mtakatifu anatuita sisi wote, kila mmoja wetu kwa nafasi yake, anjiulize, nje naendeleza kazi ya uinjilishaji kwa njia gani? Kwa namna ya pekee hii ni ile Jumapili kanisa inaomba laity ambao not ordained ministers, tujiulize sisi tunahubiri neno la Mungu kwa njia gani. Na wale mnafuatilia mnajua kama leo Baba Mtakatifu huko St. Peter's leo atafanya acolytes na catechists na lectors ambao ni laity, laymen and women. Leo atawafanya waendelee kufanya hiyo kazi ya kuendeleza kazi ya Mungu. Na kwa hivyo sala yetu ama ile challenge nataka niwape asubuhi hii ni ujiulize wewe kwa nafasi yako kama mzazi, kama mama, kama baba, kama kijana, unahubiri kazi ya Mungu kwa njia gani? Na tuombe Mungu afungue mioyo yetu ili tuelewe neno la Mungu na tuweze kuitangaza duniani kote ili watu wote waweze kumjua Mungu na kumtumikia. Tuombe sana kwa unyenyekevu, Mungu atujalie hiyo neema. Misa hii ya leo imeombwa na kina mama wa CWH. Na wanaomba kwanza kumshukuru Mungu kwa sababu ya kina mama wote wanachama wa CWH na familia zao. Pia wanaombea inji yetu, na tena wanaombea watoto, hasa watoto ambao wako na matatizo tofauti tofauti, sana sana watoto wa mtaani. Na pia tunaomba kwa ajili ya wale watoto wadogo wanapata mimba, na tunaomba pia Mungu asaidie mambo ya kazi ili tuweze sana sana vijana wetu waweze kupata ajira katika maisha yao. Basi ndugu zangu, ili tuwe tayari kutolea misa hii takatifu, kila mmoja wetu pia ako na special intention ama kitu ambacho wanataka kumwambia Mungu juu yako, juu ya familia yako na juu ya maisha yako. Sasa tunyamaze kidogo tuweze kuleta hizo sala zetu na ndua zetu binafsi mbele ya altari ya Mungu, na pia tuweze kujuta dhambi zetu. Na mungamia Mungu Mwenyezi, nani uzangu, kwani nimekosa mno, kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo, na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa sana. Ndio maana Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bye.
Keze mwenendo wetu kadili ya mapenzi yako, hili kwa jina la mwanao mpendwa, tustahili kunjaha matendo mema. Kwa njia Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Yeah.
Somo la kwanza. Walisoma kutoka kitabu cha sheria ya Mungu, wakitafsiri ili watu waweze kuelewa kilichotafsiriwa. Somo katika kitabu cha Nehemia. Siku zile Ezra kuhani akaileta Torati mbele ya mkutano uliojaa wanawake na wanaume na wengine wote waliofahamu katika siku ya kwanza ya mwezi wa saba. Akiwa amesimama upande mmoja wa mahali pawazi, akikabili lango la maji, Ezra alisoma kutoka humo kitabuni tokea alfajiri hadi adhuhuri, mbele ya wanaume na wanawake na watoto walio wakubwa kuelewa, na watu wote walisikiza kwa makini yote yaliyosomwa katika kitabu cha Torati. Naye Ezra kuhani akasimama juu ya jukwaa la miti iliyojengwa kwa kusudi hilo. Ezra alifungua kitabu mbele ya macho ya watu wote, maana alisimama mahali pa juu zaidi kuliko watu wote. Watu hao wakasimama wima mara tu walipokifunua kitabu. Ezra akamtukuza Bwana Mungu mkuu, na watu wote huku wakiwa wameinua mikono yao juu wakaitikia, amina, amina. Halafu wakainama chini na kumsujudu Bwana kifudifudi. Naye Ezra akasoma kutoka kitabu cha sheria ya Mungu, akiitafsiri ili watu waweze kuelewa kilichosomwa. Halafu Nehemia, yaani gavana, na Ezra kuhani, mwandishi, na Walawi waliokuwa wakifahamika na watu waliowaambia watu wote. Leo ni siku takatifu kwa Bwana Mungu wetu. Hivyo msiwe na huzuni na wala msilie. Maana watu wote walikuwa wanalia walipoyasikia maneno ya sheria. Akaendelea, nendeni mkale chakula bora na vinywaji vitamu, na kutenga sehemu kwa wale watu ambao hawakutayarisha chochote. Kwani leo ni siku takatifu kwa Bwana wetu. Msisikitike leo, kwa kuwa furaha ya Bwana ndiyo nguvu yenu. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, maneno ya kiitikio. Maneno yako e Bwana ni roho, pia ni uzima. Maneno yako e Bwana ni roho, pia ni uzima. Tutaimba. Maneno ya
hii ni mwili wa Kristu na viungo vyake kiungo kwa kiungo. Somo katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorinto. Ndugu zangu, Kristu ni kama mwili. Mwili ni mmoja, wenye viungo vingi. Lakini, viungo vyote vya mwili huo, ijapo ni vingi, huunda mwili mmoja. Kwa maana sisi sote, tumebatizwa kwa roho mmoja, kuwa mwili mmoja bila tofauti baina ya Wayahudi na Wagiriki au baina ya watumwa na watu huru. Nasi sote tumenyweshwa roho mmoja. Basi, mwili si kiungo kimoja, bali ni viungo vingi. Kama mguu ungesema, mimi si mkono, basi si sehemu ya mwili. Je, hivyo mguu ungeacha kuwa sehemu ya mwili? Na kama sikio lingesema, mimi si jicho, basi si sehemu ya mwili. Je, hivyo lingeacha kuwa sehemu ya mwili? Kama mwili wote ungekuwa jicho, ungewazaje kusikia? Na kama mwili wote ungekuwa sikio, ungewezaje kunusa? Kumbe, Mungu ameweka viungo hivyo vyote na kila kimoja katika mwili kwa kadri ya azimio lake. Kama vyote vingekuwa kiungo kimoja tu, mwili ungepatikanaje? Basi, viungo ni vingi, lakini mwili ni mmoja. Hapo, jicho haliwezi kuambia mkono, sikuhitaji. Wala, kichwa hakiwezi kuiambia miguu, siwahitaji nyinyi. Zaidi ya hayo, viungo vya mwili vinavyoonekana kuwa vinyonge vinahitajika zaidi. Tena, tunazidi kuvihifadhi viungo vile vya mwili vinavyoonekana machoni mwetu kuwa havivu. Hivyo viungo vyetu vya haya huvishwa kwa njia isiyotakiwa na viungu vyetu maalum. Katika kupanga mwili, Mungu amevijalia zaidi viungo havivu ili kuepusha mabishano mwilini na kuviwezesha viungo vyote kuitikania vizuri. Basi, kiungo kimoja kikiumwa, viungo vyote huvumiliana nacho. Na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho. Lakini, nyinyi mlio mwili wa Kristu na viungo vyake kiungo kwa kiungo, na wengine, Mungu amewaweka katika kanisa kuwa mitume pahali pa kwanza, manabii pahali pa pili, walimu mahali pa tatu, na baada ya hao wafanya miujiza, tena wenye kipaji cha kuponya, wasaidizi, viongozi na wenye kusema lugha za kiroho. Je, hao wote ni mitume? Au wote ni manabii? Au wote ni walimu? Au wote ni wafanya miujiza? Je, hao wote wana kipaji cha kuponya? Au wote wamejaliwa kusema lugha za kiroho? Au wote waweza kufafanua lugha hizo? Neno la Bwana. Simameni kwa shangilio. Hallelujah, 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 hallelujah.
wahubirie masikini habari njema, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa. Kwa kuwa watu wengi wamejaribu kuyaratibisha masimulizi ya mambo yaliyotendeka kati yetu, kama walivyoyapokea kwa wale waliokuwa mashahidi wa macho na watumishi wa neno tokea mwanzo, sasa nami naona afadhali, baada ya uchunguzi makini wa mambo haya yote toka mwanzo, nikuandikie wewe Mheshimiwa Teofilo habari zake hatua kwa hatua, upate kujua ya kuwa mafundisho uliyoyapata yana misingi thabiti. Wakati ule, katika nguvu ya Roho, Yesu alirudi Galilaya na sifa yake ikaenea katika nchi yote ya jirani. Alifundisha katika masinagogi na yakasifiwa na watu wote. Akaenda Nazareti, ndiko alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akasimama asome, akampa kitabu cha nabii Isaya. Akakifungua, akakuta mahali palipoandikwa: Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenipaka mafuta niwahubirie maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa, vipofu kuona tena, kuwaletea wafungwa uhuru na kutangaza mwaka uliokubalika kwa Bwana. Akakifunga kitabu, akamrudishia mtumishi, akaketi, na macho ya wote katika sinagogi yakamkazia. Akaanza kuambia, leo andiko hili limetimia masikioni mwenu. Injili ya Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati, na ndiyo asili yake. Wapendwa katika Kristo, karibuni katika tafakari ya masomo ya Dominika ya tatu ya mwaka C. Dominika ya neno la Mungu. Dominika hii imejitolea au imetolewa na kanisa kwamba tulikumbuke juu ya kwamba Dominika hii iwe inakumbukwa kwamba ni Dominika ya neno la Mungu. Masomo yote ya leo, hasa somo la kwanza na somo la Injili, yatatupa mtazamo mzima, mtazamo wa liturujia ambayo huwa tunaifanya kila tunapokutanika kwa kumtukuza Mwenyezi Mungu, ikiwa ni siku kuu ambayo kwa wana wa Israeli walikuwa wanakutana, siku ambayo ilikuwa inatambulika kama ni sherehe
au ni siku kuu kwao. Liturujia hiyo ilikuwa ni wakati wa kusoma neno la Mungu, kutafsiriwa na basi kuyachukua yale yaliyofundishwa na kwenda kuyatekeleza katika maisha yao ya kila siku. Na ndio maana katika somo letu la kwanza linatuletea ujumbe kuwa tunapaswa kusoma, kuelewa kwa kina na kuliishi neno la Mungu ili lilete mageuzi na mabadiliko katika maisha yetu ya kila siku. Kwa tunapokuja kanisani na kufika mahali hapa, somo la kwanza linatukumbusha kwamba lazima tusome neno la Mungu ikiwa ni sehemu ya kwanza. Swali ambalo unaweza kujiuliza ni kwamba katika kila dominika huwa kuna sehemu mbili katika kwenye misa. Kuna aina mbili au sehemu mbili katika misa. Sehemu ya kwanza neno la Mungu na sehemu ya pili ni liturujia ya Ekaristia. Ambapo sehemu ya kwanza huwa tunasikiliza neno la Mungu. Sasa neno la Mungu linatufanyia nini? Inapaswa kwamba tunakumbushwa kwamba tulisikilize, tulisome na tuweze kulielewa. Na baada ya kuelewa tuweze kuliimarisha au kuleta mabadiliko katika maisha yetu na mageuzo katika maisha yetu ya kimwili na kiroho. Wana wa Israeli mara baada ya kurudi utumwani, mara baada ya kurudi kule Babeli waliokuwa utumwani, basi walipofika mahali hapa Ezra anatumwa kwenye kundi hili kwamba baada ya kurudi waliweza kujisahau, kwa sababu walijua kwamba wameshakwisha kuombolewa. Na baada ya kuombolewa basi wanajisahau kwamba maisha yao yanapaswa kufanya kitu gani. Na ndio maana anarudi huyu Ezra alipotumwa hapo kwenda kuwahubiria hao watu, anakwenda kufungua kitabu cha Torati. Anafungua kitabu cha Torati na kuwasomea hao watu. Tunaambiwa kwamba aliwasomea tangu adhuhuri, tangu alfajiri hadi adhuhuri, kwamba walisoma hilo neno na wakahubiriwa kutwa nzima. Na katika kuhubiriwa kutwa nzima sio kama masaa moja au nusu saa au dakika 15 ambazo nitatumia mimi kuhubiri hapa. Yeye Ezra na wale watu walikuwa wanatafsiri neno hilo ambalo lilisomwa, litafsiriwa kwa siku nzima kutwa nzima wakiwa wameketi sehemu hiyo wakimsikiliza na kuweza kuelewa hilo neno ambalo linasomwa kwa wakati ule. Kitu muhimu ambacho wana wa Israeli waliporudi kutoka kwa Babeli walikuwa na kazi kuu mbili kwenye somo la kwanza. Kazi kuu zilikuwa mbili. Kazi ya kwanza ilikuwa ni kujenga upya hekalu la Yerusalemu. Baada ya kuvunjika au kutoweka, basi lipaswa walijenge tena upya sehemu ambapo wataweza kumwabudia Mwenyezi Mungu. Ilikuwa ni kazi ya kwanza, ilikuwa ni wajibu wao kufanya kitu cha namna hiyo. Ndio maana wanakumbushwa kwamba waangalie namna kuweza kulijenga upya kanisa hilo. Jambo la pili ilikuwa ni kuhuisha maisha yao ya kiroho. Kuishwa maisha yao ya kiroho kwamba waweze kuelewa na kurejesha matumaini ambayo walikuwa wameyakosa, ambayo waliweza kuyatenda au kuweza kuyatimiza katika maisha yao ili waweze kuyatimiza. Na misingi hiyo ni kwamba walisahau maagano ya Torati au na zile amri za Mungu au mafundisho ya neno la Mungu, hilo waliweza kuyasahau. Sasa wanajikumbusha tena upya kwamba waweze kuyarudia na kumrudia Mwenyezi Mungu kwa namna hiyo. Wana wa Israeli baada ya kuhubiriwa na Ezra, alikuwa si yeye baada ya kusoma tu aliketi akaachia watu wengine waweze kutafsiri neno hilo. Na baada ya kutafsiriwa tunaambiwa kwamba kwenye somo hili kwamba wana wa Israeli walilia. Wana wa Israeli walilia. Kwa nini walilia? Mafundisho ya somo hili la kwanza ni kwamba msingi wa kuboresha maisha yetu ya kiroho ni kuelewa, kuishi misingi ya neno la Mungu. Hasa kwa nini hao wana wa Israeli waweza kulia baada ya neno la Mungu kuhubiriwa na wako wao? Jambo la kwanza kwamba neno la Mungu ambalo lilihubiriwa siku hiyo, kwa sababu atuelewa walisoma kitu gani, lakini walichosomewa kuhusiana na maisha yao ya kila siku ambayo wanaishi, ni kwamba kwa nini walitoa machozi? Tunaambiwa walilia. Walilia kwa sababu wao wenyewe walikweza kutambua mioyoni mwao kwamba wametenda makosa na wamekosea Mwenyezi Mungu. Na kwa wamekosea Mwenyezi Mungu, basi maneno ambayo yalihubiriwa siku hiyo na kutafsiriwa yaliweza kuwachoma mioyoni mwao. Na baada ya kuwachoma mioyoni mwao, ili maana yake masomo haya yaliweza kuwakosoa, kuwaelimisha na kuwaletea msingi maalum ya kuweza kuitimiza maisha yao ya kila siku kama wana wa Mungu ambao wanapaswa kuishi vizuri katika jamii yao. Wanalia kwa sababu wanatambua ya kwamba kwa nini walienda uhamishoni. Walienda utumwani kwa sababu waliweza kumkosea Mwenyezi Mungu. Hawakuweza kutimiza agano lao na Mwenyezi Mungu ambalo aliweka. Na baada ya kutenda makosa hayo, basi walipelekwa utumwani. Na kwa walipelekwa utumwani, wanatambua ya kwamba waliweza kumkosea Mwenyezi Mungu. Basi maneno yalitafsiriwa kwa kuwa wameelewa nini kilichowasababisha wakafanya mambo hayo yote, basi wanatoa machozi, wanalia, wakimwangukia Mwenyezi Mungu kwamba wasamehewe na waweze kurudi, wanabadilika, wataendelea kuishi vizuri. Nasi sisi sote tunaoketi mahali hapa siku ya Jumapili ya leo, ni kwamba tunapokuja kanisani na kusikiliza neno la Mungu, basi neno hilo liweze kuchoma mioyo yetu.
haijarishi ni nani amehubiri, ni nani kasema nini, basi wewe umelisikiliza wewe mwenyewe kulisoma hata kabla bado haijatafsiriwa. Basi unapolitafakari basi likuguse katika moyo wako, na baada ya kugusa likarekebishe maisha yako, likabadilishe nafsi yako, likabadilishe mazingira yako ya mahali popote unapofanya shughuli zako za kila siku. Likibadilisha hivyo baraka limekugusa na limebadilisha maisha yako kama wana wa Israeli waweza kubadilika na kuweza kuyatimiza mambo hayo ambayo Mungu alitaka kuyatimiza. Neno hili tunakwenda kulitazama kwa namna ya pekee inatimilizwa au utimilifu wa mambo ambayo yalihubiriwa na kina Ezra wakati ule yanakuja kutimia kwenye somo la Injili. Somo la Injili tunaambiwa ya kwamba linatufunulia ujumbe kuwa Kristo ndiye Masia ambaye amekuja kutangaza habari njema ya ukombozi wa kiroho na kimwili. Kristo amekuja kutangaza habari njema za kiroho na kimwili. Yesu Kristo kwa kuchagua kifungu kimoja wapo katika Agano la Kale au kwenye ile Torati, kifungu ambacho wakiweza kusoma, basi mambo ambayo aliweza kuyatazama kwa wakati ule ambayo yalisomwa katika kifungu hicho, kwamba hayo mambo ambayo yaliweza kufanyika wakati ule basi yametimilizwa au yamehubiriwa na yaliyotekelezwa na Yesu au yalitabiriwa na Yesu akaja kutimilika kwenye agano hili jipya, basi yamehubiriwa tangu miaka 2000 iliyopita mpaka siku ya leo bado yanafanya kazi na yanakuwa ni nafasi ya sisi kuyaelewa katika maisha yetu ya kila siku. Kwamba alipofungua kile kitabu alisoma mahali palipoandikwa, ambapo alitoa vitu kama vitano hivi vya muhimu ambavyo tunatabiri vibebe siku ya leo tunapokwenda majumbani. Tumsifu Yesu Kristo. Jambo la kwanza anasema watangazia maskini habari njema. Alipofungua ile mahali anasema kwamba yeye amekuja, na anapoanza utume wake katika mazingira ya watu walio wengi anaombea kwamba nimekuja kuwatangazieni habari njema. Na habari njema hii anawatangazia watu gani? Anawatangazia maskini. Maskini wanaozungumzwa katika maandiko matakatifu si maskini wa kifedha au mali au namna fulani. Umaskini unaozungumziwa hapa kwamba anahubiria maskini ni wale watu ambao wanamtegemea Mwenyezi Mungu. Wanamuona Mwenyezi Mungu ni kama ndio kimbilio lao. Unyenyekevu au maskini wao ni kule kujinyenyekeza kwao na kuweza kuona kwamba kila jambo wanalolifanya wanalifanya kwa sababu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na wao kila jambo wanalolifanya wanategemea Mwenyezi Mungu. Basi amekuja kwa ajili ya watu ambao wana unyenyekevu wa mioyo yao. Na ndio maskini anaozungumzia namna hii. Umaskini wa moyo wa kutambua kwamba kila mtu unayemuona wewe unamtendea lilo jema. Kila unalolifanya ulifanye jema kwamba unamwogopa Mwenyezi Mungu. Na hivyo basi yeye Yesu amekuja kwa ajili ya watu hao. Jambo la pili, kuwafungulia wafungwa kufunguliwa kwao. Wafungwa ni wale ambao wamefungwa katika mazingira ya kidhambi, ambao walikuwa wamebebwa na mambo ya kishetani, basi amekuja yeye kuwafungulia watu wa namna hiyo. Kuwawezesha vipofu kuona. Vipofu kuona ni kwamba anawaambia kwamba amekuja kwa ajili ya wale vipofu ambao wao hawataki kuamini na kuelewa ukweli. Wanatambua kweli ni upi lakini hawawezi kutekeleza ukweli. Hawataki kuthibitisha kwamba amemuona Yesu Kristo ndio mwana wa Mungu, lakini hawataki kuamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Basi amekuja kwa ajili ya watu ambao ni vipofu wa roho, vipofu wa nafsi, vipofu katika mazingira ya namna ya kutokuelewa neno la Mungu. Basi amekuja kwa ajili ya hao watu. Jambo la nne, kuwaacha huru waliosetwa. Anapozungumzia kwamba waliosetwa, waliosetwa maana yake ni wale watu ambao wamegandamizwa. Basi Yesu Kristo katika kazi yake ya kuhubiri, kazi yake kufanya ile kuja katika maisha yetu ya kila siku au katika mazingira yetu ya kila siku kama Kristo, amekuja kwa ajili ya watu ambao wanagandamizwa, wanateswa, ambao hawatendewi haki. Amekuja kwa ajili ya watu wa namna hiyo. Jambo jingine, kuwatangazia mwaka wa Bwana, mwaka uliokuwa wa kufunguliwa kwamba ni kutangazwa kwa mwaka wa Bwana. Kutangazwa kwa mwaka wa Bwana kwamba wana wa Israeli walikuwa wakutana, umesikia katika somo la kwanza kwamba kuna katika miezi saba. Wao kila baada ya miaka saba walikuwa wanasherehekea ukuu wa Bwana. Sasa anapotangazia baada ya miaka 50 walifanya jubilei ya miaka hiyo 50 ya mwaka wa Bwana ambao ulikuwa ni mkuu. Mwaka wa Bwana alimaanisha nini? Alimaanisha kwamba siku hiyo waliweza kufunguliwa, kuachwa huru, na wale walikuwa wanateswa, walikuwa na madeni, basi waliweza kusamehewa. Na baada ya kusamehewa basi utangazwa mwaka wa Bwana. Kristo aliyekuja amekuja kusamehe dhambi. Amekuja kusamehe watu wote na madeni ambayo tulikuwa nayo tumemtendea Mwenyezi Mungu, basi tulisamehewa kwa huyu Yesu kuja kwake Yesu Kristo. Basi tunapaswa kumfuata na kumsikiliza huyu mwana wa Mungu. Ndio maana tunaambiwa ya kwamba lazima tuyatekeleze mambo hayo tukimtazamia mwingine ya Mwenyezi Mungu. Jambo la mwisho katika somo la Injili ambalo tunaweza kujifunza na kwenda leo nyumbani nalo ni kwamba tuwe na desturi ya kuingia kanisani. Wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tuwe na desturi ya kuingia kanisani. Kwa sababu gani? Katika somo la kwanza tumeambiwa kwamba hao watu walikutanika mahali patakatifu, mahali ambapo walikuwa pa kuabudia, na ndipo sehemu ambapo walienda kusikiliza neno la Mungu. Somo la Injili tunaambiwa Yesu alikuwa na desturi ya kwenda kwenye sinagogi.
desturi ya kwenda kwenye sinagogi, kwamba katika Yesu maisha ya kuisha kila Yesu aliishi kama mwanadamu wa kawaida, na ilikuwa desturi ya kwenda kanisa. Kanisa la wao kwao kwa wakati ule ilikuwa ni sinagogi. Sisi leo ni makanisa haya tulionayo. Kwa nini alikuwa anaenda mahali kwenye sinagogi? Ni mahali ambapo alikuwa anakwenda kusoma neno la Mungu na kulitafakari, na alikuwa anafafanuliwa kwa ajili ya maisha yao ya kila siku, na alikuwa anatafsiriwa ili waweze kulielewa vizuri zaidi. Jambo la pili, kwa ni mahali pa sala ambapo alipeleka maombi yao kwa Mwenyezi Mungu. Basi nasi tuwe na desturi hiyo. Jambo la kujiuliza sisi, je, mimi na wewe desturi yetu ni ipi? Ni ya kwenda kanisani au ni ya kwenda sehemu zingine ambazo wewe mwenyewe wazijua? Inapofika Dominika, siku ya Jumapili, desturi yako ni kwenda wapi? Basi tuijenge desturi hiyo, kwamba tunakumbushwa katika somo hili la Injili kwamba ni lazima tuwe na desturi ya kuweza kuingia makanisani, kwenda kusikiza neno linapohubiriwa, na baada ya hivyo litujenge katika maisha yetu. Nasi basi tuje tuwe na watu sehemu ya kujitolea sala zetu kwa ajili ya kuombea wale watu ambao wametuomba, nasi kuwaombea wale wengine. Namalizia kwa kuwapa mafundisho ya somo la pili ambalo ndilo linabeba maana nzima ya Dominika ya leo ya neno la Mungu, kwamba Mtume Paulo anawaandikia wana wa Korinto. Wana wa Korinto walikuwa wamegawanyika. Na walikuwa wamegawanyika kwa sababu ya vitu vidogo vidogo. Vidogo vidogo kama vipi? Kwamba baada ya kumpokea Roho Mtakatifu, baada ya kuhubiriwa na wale mitume wakati ule kanisa la kwanza linaanza, basi walipompokea huyo Roho Mtakatifu, basi walipata vipawa tofauti tofauti. Kuna wale walikuwa ni wahubiri, wale walikuwa waponyaji, wanatoa mapepo. Kwa kuna watu ambao walikuwa wao kazi yao ni kuhudumia watu wengine. Basi kila mmoja alipokuwa na kipaji chake, alianza kuwa na majivuno. Nasi wana wa Mungu ambao tumeketi hapa, tunapofanikiwa kidogo tu, basi huwa tunajaza majivuno. Ndio maana Mtume Paulo leo anatuonya kwamba basi unapokuwa na kipaji, ni lazima uweze kukitimiza kipaji hicho kwa weledi ambao Mwenyezi Mungu anataka. Tusiwe na majivuno. Jambo la pili, kwamba sisi ni watu wa moja, nataka kulijenga kanisa ambalo la Korinto liwe ni kanisa moja. Nasi leo tunajengwa kama watu wa kanisa moja. Tulioketi hapa ndani tuna vipaji tofauti tofauti. Kuna wanakwaya, kuna wakina mama wawili wamekuja kusoma hapa masomo. Kuna mapadri wameketi huko mbele, kuna masista, kuna kila mtu aina yake na katika karia yake, katika kazi yake kila siku anayofanya. Lakini sisi sote ni wana wa Mungu. Na tuko kwenye kanisa moja. Kazi yetu ni moja, ni kuhubiri neno la Mungu. Tunalihubiri kwa namna gani? Katika maisha yetu tofauti tofauti, katika kuishi kwetu, basi tunaweza kutimiza kazi zetu za kila siku. Na ndio maana Baba Mtakatifu kwa Roma leo hii anaweza kuwasimika walei waweze kuwa ni wasomaji wa masomo, wawe ni makatekista, kwamba sisi sote na kazi, si kazi ya shemasi, kazi ya padri, kazi ya watu ambao ni watawa kuweza kulihubiri, kwamba kila mmoja wetu ana nafasi yake. Watu wa kwaya wao huchukua maneno kwenye maandiko matakatifu ambayo neno la Mungu na kulifanya kuwa wimbo ili uweze kutufikia kwa urahisi zaidi. Ndio kazi yao wanayofanya kuihubiri. Anayekuja kusoma hapa anasoma kwa namna sauti iliyo njema, iliyo nzuri, ili tuweze kulielewa neno la Mungu na kuweza kulisikia likae masikioni mwetu na kulisikia na kuweza kwenda kuliishi. Basi kila mmoja wetu katika nafasi yake, katika kariera yake, uwe ni sehemu ya kuweza kuhubiri. Maisha yako yawe ni injili takatifu ambayo inawapelekea watu wengine furaha machoni pa watu. Basi tukiatekeleza hayo, tutakuwa ni watu ambao tu mwili mmoja ambao tumejengwa katika mwili mmoja wa Kristo, lakini tuna viungo tofauti, lakini tunachokifanya ni jambo hili moja. Basi tunapokwenda nyumbani siku ya leo, tukumbuke ya kwamba kuna bwana mmoja aliweza kusema, nipo kwa sababu ya uwepo wako. I exist because you are of your existence. Tunapokwenda nyumbani, tutambue hiyo kwamba tumesikia neno la Mungu, tuweze kwenda kuliishi na tuweze kuamini ya kwamba kila mmoja wetu hapa ana nafasi yake katika maisha yetu ya kila siku kama wana wa Mungu. Niwatakieni Dominika njema ya neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote. Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba.
akafufuliwa, akafufuka siku ya tatu iliyoandikwa, akapaa mbinguni, amekaa kumi kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu, kwa hukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayehubiriwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu la Kilutheri, na ungama ubatizo mmoja wa maondoleo ya dhambi, na ngojea ufufuo wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu. Tuombe kwa ajili ya waliopewa mamlaka ya kuliongoza kanisa, wawe manabii wa ukweli na haki. E Bwana, utusikie. Kwa ajili ya neno la Mungu katika Biblia, liwe roho na uzima kwa watu wote siku za leo. E Bwana, utusikie. Tuombe kwamba wote wa mateka ya uraibu wa dawa za kulevya au pombe wapate uhuru, na pia kwa watoto wote wa mitaani. E Bwana, utusikie. Tuombe ili viungo vingi vya mwili mmoja tuwafanyie kazi maskini na waliotengwa katika jamii yetu. E Bwana, utusikie. Kwa ajili ya wagonjwa na wale wanaomboleza kuondokewa na wapendwa wao, na haswa wale ambao ni wa parokia yetu. E Bwana, utusikie. Basi pamoja na maombi yetu yaliyo mioyoni mwetu ambayo hayajaweza kuwakilishwa hapa, na yale ambayo tumeyakusanya kwa juma zima, tuweze kumpelekea Mwenyezi Mungu, tuyaunganishe pamoja tukisema: Salamu Maria, umejaa neema, Bwana nawe umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako umebariki. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Baba Mwenyezi. Bwana anapokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lako lote takatifu. Ee Bwana, upende kuvipokea kwa wema vipaji vyetu, tunakuomba uvitakase, uvifanye viwe kwetu chemichemi ya wokovu, kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi. Amina. Inueni mioyo. Bwana. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaha na la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu Mwenyezi wa milele, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Maana yeye kwa kuzaliwa kwake alitengeneza upya ubinadamu uliochakaa, na kwa kuteswa alizifuta kabisa dhambi zetu. Kwa kufufuka katika wafu alitupatia njia ya uzima wa milele, na kwa kupaa huko kwako, hey Mungu Baba, aliyafungua malango ya mbinguni. Kwa hiyo sisi pamoja na umati wa malaika na watakatifu tunaimba utenzi wa sifa tukisema bila mwisho. Mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristu, na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu, unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala uachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata macho yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vivaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakaze, upende kuvitakatifuza kwa uyo Roho, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristu, aliye tuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate, akakushukuru, akaubariki, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Hivyo baada ya kula akakitoa kikombe,
Akakushukuru, akakibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnye nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu. Damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa roho wake mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho mmoja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako. Kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na mtakatifu Yosefu mume wake huyo bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watakatifu, na pia watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada kwa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba ee Bwana, huyo aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis, na askofu wetu mkuu Philip, msaidizi wake Daudi, pamoja na maaskofu wote, wakrelo wote, na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyo hapa mbele yako. Ee Baba mwema uliye mtakatifu, kwa huruma yako uwakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani, wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu, na wote waliohaga dunia wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Kwa njia ya Kristu Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Amina. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu,
tunathubutu kusema. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni, utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote. Utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu na wapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako. Unayeishi na kutawala milele na milele. Amen. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu. Tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, sisi lakini sema neno na roho yangu itakuona. Mwili na damu ya Kristo itulinde tupate uzima wa milele. Sala kabla kupokea ekaristi. Ee Mungu wangu, nasadiki upo kweli katika ekaristi takatifu. Naungama kwamba mimi ni mkosefu na sistahili uingie kwangu. Lakini sema neno tu na roho yangu itapona kabisa. Nipate kukupokea kwa moyo mwema. Ee Yesu wangu, najuta sana dhambi zangu kwa kuwa za kukasirisha wewe.
na ahidi kutotenda dhambi tena. E Bwana wangu, unihurumie na kunisamehe. Natamani kukupokea kwa moyo wangu wote. Unione huruma, unifanyie neema kuu. Uje kuniangalia, uje kukaa kwangu, nami nikae nawe. Thank you.
Roho ya Kristo nitakase, mwili wa Kristo niokoe, damu ya Kristo nifurahishe, maji ya upovu wa Kristo nioshe, mateso ya Kristo nizidishie nguvu. E Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yangu unifiche, usikubali nitenganishe nawe, unikinge na adui mwovu, uniite saa ya kufa kwangu, uniamuru nikusogelee. Sifa zako niimbe na watakatifu wako milele na milele. Amina. Thank you.
kuomba utujalie hili kwa kuipokea neema iletayo uzima wako, tuone daima fahari juu ya fadhili zako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati Mungu ni mwema. Happy Feast of the Word. Tushangilie neno la Bwana. Asanteni. Basi karibuni kwa matangazo ya leo, ambayo leo ni Jumapili ya neno la Mungu mwaka cha. Tangazo la kwanza, leo ni Jumapili ya kusherekea neno la Mungu. Tunahimizwa kusoma neno la Mungu kila wakati. Tangazo la pili, kutakuwa na kuabudu Yesu Kristu katika sakramenti takatifu ya Ekaristia leo saa 9 jioni. Wakristu wote wanakaribishwa hapa St. John's kumwabudu Kristu pamoja. La tatu, kutakuwa na mkutano wa kamati kubwa ya harambee Jumapili ijayo tarehe 30 Januari baada ya misa ya tatu hapo saa 7 mchana. Wakristu ambao walikuwa kwa kamati kubwa ya harambee mwaka jana ndio wanaaminishwa hapa na wanaombwa kuhudhuria mkutano huu bila kukosa. La nne, viongozi wakuu wa jumuiya zote na vikundi vya kanisa wanaombwa kuchukua barua zao kwa meza hapo nje ya kanisa. La tano, superiors na nyumba za kitawa zilizopo parokiani St. John wanaombwa kuchukua barua zao kwa meza hapo nje ya kanisa. La sita, jumuiya zinazofanya mikutano yao Jumapili zaombwa kufanya hiyo mikutano yao leo hapa kanisani saa 9 ili timu ya sinodi iweze kukutana nao, isipokuwa jumuiya ya Mtakatifu Yuda Thaddeus ambayo mkutano wao utakuwa nyumbani kwake Teresia Alivisa Mashimoni Gataka saa 9 kamili. Usaji wa mafundisho ya dini na kupokelewa kwa watu wazima katika imani Katoliki unaendelea. Tafadhali jiandikishe katika ofisi ya za parokia kabla tarehe 30 Januari mwaka huu. Tangazo la nane, akina mama wote wa CWA watakuwa na mkutano wao wa kila mwezi leo saa 5 asubuhi katika ukumbi mkuu wa parokia ili kujadiliana kuhusu maswali ya sinodi. Akina mama wote wanahimizwa kushiriki. Wanachama wapya pia wanakaribishwa kwa mkutano huu. Akina mama wote waliohitimu umri wa miaka 18 na wangependa kujiunga na kikundi cha CWA wanaombwa kujiandikisha hapo nje kwa duka la CWA au katika ofisi za parokia mwezi huu wa Januari. Mafundisho yataanza rasmi mwezi ujao wa Februari. Tangazo la tisa, akina baba wa CMA watakuwa na mkutano wao wa kila mwezi leo baada ya misa ya pili hapo saa 5 asubuhi katika ukumbi wa parokia ili kujadiliana kuhusu maswali ya synod.
wanaume wote waliohitimu umri wa miaka 18 wanakaribishwa kujiunga na kikundi hiki. Tangazo la 10. Shajara, yani Bible Diary, za mwaka huu ziko tayari. Tafadhali jinunulie nakala yako kwa duka la CWA hapo nje ya kanisa. Na pia unaweza kununulia wengine kwa familia na marafiki uwapatie zawadi. Tangazo la 11. Tunawashukuru wote waliohudumu katika misa ya pili ya Jumapili iliyopita. Mungu awabariki. Watakao hudumu misa Jumapili ijayo ni kama ifuatavyo. Saa 1 ni familia za misa ya kwanza. Saa 3 ni mtakatifu Yuda Thaddeus. Saa 5 ni CMA. Na misa ya saa 11 tahudumiwa na kamati ya fedha na kamati kuu ya parokia. Tangazo la mwisho. Tuna miti mingi ya matunda na mingine ya kupanda kwa ajili ya kuwapa Wakristo wakapande. Wenye wangependa kupanda hii miti, tafadhali wamuone mlinzi wetu. Asanteni, ningetaka kupongeza Father Wambua na ambao wameshirikiana nao naye kutusherehekea katika misa hii. Asante sana Father. Tupigie makofi. Na pia akina mama kwa kuanimate misa, na ningewaomba pia tuweze kurudi kwa wingi. COVID sasa si imeenda chini? Kwa hivyo mfikishie wengine tuweze kurudi, na wale wangetaka kujiunga tafadhalini tujiunge. Na katika synod, Father, niruhusu tu niseme, sababu nimehudhuria a bit of training. This is one chance in a lifetime. Ni wangapi wamewahi kuwa part of synod at any one time of their lives? Maybe a bit of the senior ones. How many have ever participated in a synod? Oh, hata mimi mkono yangu iko chini. Sidhani utapata nafasi ingine, and I am not saying it shouldn't. And let me tell you, yesterday I got a friend, a pastor in another church, and he told me, you Catholics are very lucky. We have been asking for a synod for a long time. It is not forthcoming. And now we have it here. A synod ambayo utaweza kusema, mimi nafikiria wakati utakao kuja, ningetaka kanisa Katoliki tufanye hivi ama tusifanye hivi. Tafadhalini, akina mama, hata kama si wa CWA, ukitaka kujiunga nasi ndio tuongee mambo ya synod, karibuni sana. Asanteni na Mungu awabariki. Asanteni, na tusimame kwa baraka ya mwisho. Bwana awe nanyi. Amen. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nende nina amani.